Nani? Una nyorosha? Nyorosha mnani? Nyorosha. Inabidi. Unga paka itafutwe. Nachukua video yangu, mtu akanipikia simu. So imekaharibika. Hey, Bwana Eric. Yes. Karibu bwana. Tuko salama. Kabisa. Naona uko duty. Eh, niko duty. Sawa. Sasa nimeshika kabisa. Okay. Eh. Wewe mnyore. Niaje. Umerudi. Harakisha bwana. Wewe ndio unafanya kazi inaenda polepole hapa. Anza kupakua. Anza kupakua watu. Hawa watu wanatoa malalamishi hawana kazi. Weka Wilbur karibu mana.